Nina ina nazi ni ina toka muyai. Zidi kumwacha mwanangu alienda tu kwa kazi wiki moja yenye ilikuwa imeisha. Mwanangu akakuja tu kwa nyumba mwanangu akaanza kunipiga mangumu. Ninamwambia mwanangu alilalia tu kwa kiti ya siku yenye iliisha. Hata siku moja nilikuwa nimeenda tu kwa bani kapata mwanangu alafu alikuwa na mke mwingine alikuwa anakunywa pombe. Huyo mwanangu akaanza tu kunipiga mangumu. Akinipiga sigari nataka mnisaidie tu. Nataka akimwenda mshike mwanangu mumweke ndani. Huyu bwana akiamenzoea tu kunipiga mangumu. Siku moja alinipiga hapa hivi niumiza mangumu. Ingine akanipiga kwa macho akaniumiza mangumu. Hata saa hizi mimi mgongo inaniuma tu asigana nataka mshike bwana wangu. Asigana mzaidana wangu.